Hapo zamani za kale paliondokea kisiwa kimoja kikubwa sana. Kisiwa kilikuwa na watu wa kila aina. Kulikuwapo matajiri na kulikuwapo maskini. Watu waliishi kwa furaha sana. Ndipo dubwana kubwa likaingia kisiwa kile na kukawa kutafutana. Dubwana likaleta balaa kisiwani. Kila aliyeguswa na dubwana alidhulika. Watu walitoka upele, wengine waliharisha. Mara nywele kunyonyoka na vifo vikafuatia. Watu walipokutika, wakapukutika kama majani kiangazi. Wakapukutika. Kila mtu akawa na laki. Mara jini, wengine mzimu huo. Basi misiba nayo ikazagaa kila pembe. Wakati wakubwa wakijikinga, maskini watoto wanaachwa wakiangamia. Wakubwa wakaandika mabuku kupeana habari. Wakabandika mabango kupeana tahadhari. Lakini watoto wakateketea kwa kukosa habari zozote za kuwaokoa. Wakubwa kukwepa lawama wakajitetea. Mwiko kuzungumzia mambo haya kwa watoto. Dini inakataza. Mila haziruhusu. Dini inakataza. Mila inakataza. Waongo. Waongo wakubwa. Ni dini gani inayotaka na kufurahia waumini wake wafe? Ni mila ipi inayokataza kutoa mafunzo kwa vijana wake? Uongo, uongo mtupu. Hayo ni mawazo ya watu binafsi wenye roho mbaya. Sio jali kabisa wakati watoto wanaangamia kwa visingizio vya dini na mila. Niseme nisiseme? Sema. Niendelee nisiendelee? Endelea. Basi watoto wakaendelea kudhoofika kwa kukosa elimu ya jinsia. Dubwana lile likaendelea kuwadhuru, wakateketea. Vifo vikawazoa, vikawazoa, vikawazoa. Waangamia, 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 waangamia. Tunakuisha, tunakuisha. Tunakwisha, tunakwisha. Twaangamia, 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 twaangamia. Tunakwisha, tunakwisha. Nyumba yako hii shoga. Vipi una safari? Safari? Naona wanafua. Shoga nae, mtu afui mpaka awe na safari. Idadi tu. Hey! Halo. Haya mwenzangu, za tangu jana. Unadhani mimi nina cha kusema? Ninamfikiria Suzi wangu. Msiba wa Fausta umenitia uoga. Sio wewe tu. Hebu niambie toto la mtu lile. Lilivyokuwa limeenea vile.
Si mashavu hayo, si macho, si nini. Mungu amweke pema mtoto Fausta. Mtoto kaisha vile mpaka anageuka kizuka. Nilitaka kukimbia. Au pale nilipotupa macho kwenye jeneza? Mtu si mtu, kizuka si kizuka. Cha kushangaza ni pale tunapoambiwa eti kafa kwa kanyaga nyaya. Kakanyaga nyaya? Mbona wengine wanasema eti kafa kwa ukimwi? Wewe nawe unakuwa nyuma nyuma kama koti. Tolo kufa kwa nyaga nyaya, maana yake kafa kwa ukimwi. Kiswahili cha siku hizi ni kigumu. Unanisaulisha kazi yangu. Lakini shoga, watu wanatafuta laana ya marehemu. Tuto kama kile kife kwa ukimwi, ungeingilia kona gani? Wewe unamwona Fausta alikuwa mdogo. Kubwa siku hizi si kuvunja ungo. Ah, ulikuwa unadanganywa na utakatifu wa usoni. Shoga, mtakatifu wa kwenye mwanga si lazima awe mtakatifu gizani. Ah, bwana. Mimi siamini. Labda angesema amemkuta hayo kwa kuchangia wembe. Kuchoma sindano isiyochemshwa au kuongezwa damu yenye virusi vya ukimwi. Lakini jinsi ninavyojua familia hile, Fausta asingeweza kufanya au kufanyiwa mambo haya. Kwanza Fausta alikuwa na afya njema sana katika uhai wake. Chanzo cha kifo cha Fausta ni zinaa. Shoga, mbona umekuwa mgumu kama mpingo? Fausta alikuwa mtoto sana, mtoto wa darasa la 5. Mambo haya asingeyajua. Mwenzangu, kwa nini tubishane? Haya taji vaa wewe, umeshinda. Kama maraba Suzi. Pole na shule. Asante mama. Kile kitoto vile kilivyokuwa, si kama hiki changu. Kama Suzi eh? Watoto mbona watoto? Eh, sina hadithi mie. Haya hizo kanga mbona unanitoa roho mie? Kifua simkingii maana siwinae. Ayo maneno, kanga ulichagua shoga. Hizi kanga niletea zawadi na wifi. Nilishindwa kuzikataa, lakini sipendi maneno yake. Sasa hivi wanawake tuna shida. Unaweza kuzunguka mji mzima. Kila kanga unayoiona, rangi, maua na hata mpangilio wake mzuri. Lakini soma maneno yake. Yamejaa kejeli, ushari, ugomvi na kusengenyana na kufumbiana mafumbo ya kila aina. Mimi sipendi kabisa jambo hili. Zikuta zingine zimeandikwa wembamba waleli, treni inapita. Sasa haya si matusi. Ushamba huo lazima uende na wakati. Niende na wakati? Hapana. Na washangaa hata wale wakina mama. Wengi wao wamesoma mpaka wamemaliza vidato. Na wakuta wamekaa na watoto wao wanaangalia picha za matusi. Niende na wakati au kupotea na wakati? Shoga, watu tunachanganyikiwa. Tumebomoa gara imara ya kuhifadhia maadili yetu ya asili. Na sasa tunatukuza gara iliyojengwa kwa miti dhaifu ya kigeni. Miti inayoungua kama mabua. Miti ambayo haipatikani kiurahisi hapa kwetu. Miti ambayo gharama zake hatuzimudu. Sijui tunaelekea wapi. Kwa mashairi ninakuvulia kofia siku nyingi. Mwenzio anatoka kwa dukani kununua doti ya kanga. Shoga, nisipoteze azima yangu bure. Nataka nikamalize mbaya wangu. Makapela kibao, mume wangu wa nini? Ufarume wako uko mashakani nini? Hini leo nimefika kikomo. Ndio mwisho kumvumilia huyu ngulu. Anayechimba ndoa yangu. Hilo halitakusaidia. Utamaliza kanga zilizoandikwa kila aina ya maneno. Lakini tatizo litabaki pale pale. Dawa yake nizungumza na kulipatia ufunguzi katika baraza la wazee. Ngoja kwanza nimpashe, najua litamuuma tu. Kwa heri. Huyo mbaya wako atakujibu kwa kukuvalia kanga iliyoandikwa mumeo ni naye. Makapela wana ukimwi. Nieleze leo, Fedhuli wewe. Kumbe umejitumbukiza kwenye uchafu huu. Nani kakufundisha?
Nani kakufundisha ubabu? Nakuuliza wewe, nani kakufundisha ubabu? Nani kakufundisha ubabu? Mama ndio kuona hivi. Eh bwana. Heri kuli ambali kisirani hiki. Nini? Nini? Mwanetu huyo kashakuwa sasa. Anabugia vidonge vya kuzuia mimba. Wewe, unataka kuniumbua mimi wewe, wewe kwa mweusi wewe? Eh? Haujapita muda. Sasa hivi najitaka kwa shoga yangu. Chukua mwanangu mtakatifu. Kumbe mtoto bado huyo. Ah, nenda ndani. Nenda Suzi. Lakini dada, unatafuta kesi ya bure. Ni nani hiyo? Gharama zake hatuzimudu. Hivi naelekea wapi? Potelea kwao, lakini haiwezekani. Mpaka niambie na kuchezea mchezo haramu nyoka wewe. Lakini sasa dada, haya ndio yale nilikuwa nakusimulia jana. Juu ya marehemu Fausta ambaye hata madaktari walithibitisha kwamba alikufa kwa ukimwi. Upepo umebadilika sasa. Hawa vijana wetu wapewe elimu ya familia, ikiwemo hii ya jinsia. Watoto waambie wazi juu ya mambo haya ya mapenzi na hatima yake. Tena ishia hapo hapo kaka. Huko sindika kunifundishia mwanangu malaya. Umfunze mwanangu habari za ngono. Ilitoka wapi hiyo? Si kwa maana unayofikiria. Kumbe elimu hii inalenga kwenye kuwaonyesha wenetu madhara ya kufanya ngono kabla ya wakati wake. Yaani ndoa. Karibu jirani. Karibu sana jirani. Salama hapa. Naambiwa huko kwenye nyumba ya jirani kuna tafulani. Haya kulikoni? Dada kavikuda vidonge vya majira kwenye nguo ya binti yetu Suzi. Ai ai ai. La haula wala quwwata. Mweye hiki kitoto. Hapana, siye. Ndiye. Kitoto hiki kimefanya nini? Ngono, zinaa. Oi oi oi. Toba. Kile si kitoto kama cha kwangu. Sasa ndio hivyo jirani. Lakini ndio nilikuwa nikimwasa dada kwamba kupiga sana sio ufumbuzi, maana kumba fanyeje? Heli unisaidie, maana naona mie hatuelewani. Oh, elimisho jinsia. Oh, ajijue. Ajijue nini huyu? Wakati wa kujijua bado, atajijua mwenyewe bila kukalishwa kikao. Eh bwana we. Mie ndio mnaharibu watoto. Kiboko na mijeledi ndio dawa yake. Wakati wao bado. Toka lini jamii yetu ikaruhusu ukalishana kitako na vitoto ukavieleza habari za ngono? Mie nikae hapa nafungua kinywa changu? Sasa wanangu mfanye hivi na vile eti mimba itoke. Ha! Uchulo huo. Huko siko jamani. Hai wenzangu, tukushani za nini? Dada kakuta vidonge vya majira kwenye nguo za Suzi. Sasa kamdunda we. Mie nikamwambia hilo silo jibu la kumuokoa mtoto. Vema basi, elimishe madhara makubwa ya kufanya ngono kabla ya wakati wake. Akielimishwa kwa kina, hawezi kusubutu. Sasa nimekumbana na upinzani na jirani hapa. Alivyokuja ndio kabisa. Una maana kupewa elimu ya jinsia kama inavyoshauriwa? Asa, hilo ndio mie nilofanikiwa. Mwenzio nimeombea maana akaje na binti zake. Na mimi nikae na vijana wangu wa kiume. Tufanye kazi hiyo kwa makini sana. Tuwaelimishe juu ya madhara ya tabia hiyo kwao binafsi na kwetu sote. Hatukudakiza kitu. Dunia imeharibika sasa bwana. Mzazi usipomfunza, walimwengu watamfundisha. Tena sasa si maadili bali njia potofu. Mzazi ndiye mwalimu wa kwanza na ndiye bora. Watu wanasingizia mila na desturi. Na wengine, oh, dini zinakataza. Mbona hizo taasisi zilikuwepo miaka yote? Lakini madhara yatokanayo na zinaa ndio kwanza inaongezeka. Dini na mila zimeshindwa kumaliza tatizo hili. Mie bwana sikubaliani naye. Sithubutu mie. Nimemshikisha nyuti kwa ukali tu. Hawezi kuthubutu kufanya mambo hayo mpaka nitakaposema haya endelea. Watoto shemeji, watoto siwa kujadili naye. Wanaondote lile. Usembuse swala nitu kama hili. Basi bwana, wewe tuache hapo, situharibie nyumba yetu. Wewe ni unataka kuharibu. Hebu niache mimi. Shemeji, wewe msikilize kaka yako. Asemacho ndicho hasa. Mimi mpaka nimepewa kitabu cha takwimu kinachoonyesha matatizo ya upataji mimba shuleni. Huo ni ushahidi wa wazazi wa Wizara ya Elimu na Utamaduni.
Suzi. Abe. Hebu nenda nyumbani kamwambie Ana aniletee kitabu kile cha kijani. Haya. Haya mambo si rahisi hivi kama tunavyotaka kuyachukulia. Haya angalia. Mwaka 1991 watoto 38 wa darasa la 3 walipata mimba. Mwaka huo huo watoto 230 darasa la 4 walipata mimba. Najua nikikutajia darasa la 2 hautaamini. Sasa hao si watoto kama Suzi na Ana tu. Tena wengine watoto zaidi. Kwa hiyo tatizo hili nchini ni kubwa. Tusijidanganye kwamba wanetu ni wadogo sana ambao eti tukiwafokea tu na kuwapiga watanusurika. Kipi si nimewaambia niacheni na Suzi? Hamnielewi? Suzi ni mtoto. Nitamshikisha adabu. Hawezi kurudia tena. Mimi bwana nitaendelea kusisitiza juu ya elimu hii. Watoto wajazwe elimu, waone uchafu na hatari ya kufanya haya. Sio kuatia hofu tu. Je, leo ukifa ama ukilazimika kuwa mbali nawe? Si atafanya tu, maana mtia hofu hayupo. Kwa nini hili hatulielewi? Tutaendelea kuwaelimisha wazazi umuhimu wa elimu hii. Hatimaye wataelewa. Wapi huyu mtoto? Mwenyewe au kivuli chake? Hapana, mwenyewe. Suzi! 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 Mambo! Nakusalimu mtoto Suzi. Vipi? Kuanzia sasa mimi na yeye basi. Chupu chupu ni wewe na mama. Ndio ule vidonge ulivyonipa. Yeye nikatae, lakini wewe ulilazimisha nikae naye. Umepigwa mpenzi? Toka hapa. Mimi nimekuambiaje? Achana mimi yote. Wewe Suzi wewe. Huko kupigwa tu. Je, ungetolewa mkono au shingo? Yaani una huruma hata kwa hayo ulionikuta? Yetini ondoke mie. Na vidonge vyako vibaki nitavitupia mlangoni kwenu. Da! Shitani gani huyu kaingilia furaha yangu? Huyu ni Suzi kweli au nani? Suzi! Suzi! Wewe Suzi wewe! Kijote, mbona umetuanika juani hivyo? Kwani vipi jamani? Eti vipi? Sikilalani tukutane kijiwani pale. Sawa jamani. Lakini masaibu yalionikuta, ni wenyewe mtanionea huruma. Sorry. Tulieni basi. Wapi story? Basi. Juzi Jumapili mie si niwaambia na baki pale dukani na bana kumsubiri mtoto Suzi. Ehe, ndio. Basi bwana. Ile naanza tu kunywa soda mtoto huyo. Wacha moyo unipwite. Pwi, pwi, pwi. Du, kama nimefumaniwa vile.
nikamuuliza, Malikia, ndio umekaa msio? Ndio, nina haraka, mama ananisubiri. Ah, nikamwambia poa mtoto. Mama nyumbani? Joti mtani mshefu. Basi vup, nikamdaka, tukazunguka pale nyuma mtani na kukaanga chips. Mtoto hajapumua, kuku na chips. Hajainua ulimi, milinda, mtoto hoi. Mtoto nimembana kona hiyo. Mungu tu anatuona. Piga domo, piga domo, piga domo. Nikashinda kwa maneno machache tu. Mara moja tu. Hakuna mimba, sisi watoto. Tiangu, nikafufua mimba, katoa midonge ya kuzuia mimba. Mtoto kabaki mtupu ana utetezi. Nikamtia kwa pani. Nguu. Oya, yote mshashi kweli ya. Tulia basi. Hao, mpaka kwenye gesti ya Msomali. Kulipia 300 tu. Ndani. Ulitumia kondomu? Shiti wewe. Kondomu nini bwana? Unaweza kula pipi na ganda lake wewe. Sasa tulieni basi. Leo mtoto kantolea nje. Tena mkali pilipili kisiki. Oho. Kumuuliza kabondo wa mama yake baada ya kukutwa na vidonge nilivyompa. Basi kaapa hataki kuniona tena. Ah, kamba zake tu zile, ndivyo alivyo wasichana kujitia hasira. Uone tu unavohaha. Suzi, nakwambia na lolote atakutafuta tu mwenyewe. Oh, washikaji vipi? Mbona njiani hivi? Tumehamisha kijiwe. Wapi jumbe, mbona mbio hivyo? Hiyo si ndio siku ya picha ya X, msahau? Ndio tumesahau. X ndio picha gani? Ah, acha ushamba wewe. Unajui mkanda video vya ngono? Mambo ya mapenzi. Unaona kila kitu. Oya. Tutoke hapa. Si mnaona nyumba za watu na mwalimu anakaa pale. Akitusikia je? Eh? Wewe vipi wewe? Mwalimu anakupa kula? Hii nchi ya demokrasia bwana, unajiamulia upendalo. Yap. Ukimtaka Suzi, chukua picha ya ngono matusi angalia. Pesa yako tu. Sio zamani wakina mama utasikia vibaya kuangalia magazeti ya picha. Ya uchi utaota. Sinema za X ni za wakubwa tu. Sikuizi tunangalia vyote. Nani ataota? Hakuna. Hakuna. Tuweze tu nituwai picha. Senti zako tu. Unajua Suzi, hiyo miezi mimi hiyo nikaushia hata kukonda nimekonda. Uongo wako tu, ndio lugha yenu mimi wa blank. Ni amini. Sitaki kuamini, niache mie niende zao. Suzi. Hayo si yashapita Suzi. Tuanze upya basi. Suzi. Nina zawadi kede kede nimekukusanyia. Nishakwambia, sitaki tena kufanya tena hayo mambo. Mbona unielewi wewe? Mtoto Suzi, mlimbo gani wewe usiojua kusahau yaliyopita na kusamehe? Mtoto Suzi, mlimbo gani wewe usiye na huruma? Niache niende zangu, nitapiga kelele. Ma! Sawa. Tutaonana Suzi. Mimi nishakufanyia ihsani sana. Kumbuka hela nilizokupa. Nilipokusaidia masomo mpaka unafaulu darasani. Na mwalimu Kishoto anakupa zawadi. Shukrani ya punda ni mateke. Sasa tusijuane. Wewe pita chini, mimi nipite juu. Yoti. Yoti. Nini? Unasemaje? Wewe ndo umekasirika? Yoti ndo umekasirika? Ubaya ubaya tu. Unanitisha nini? Wasichana chungu mzima. Ndio maana mie nilikuwa nakataa. Nishaambiwa kwamba una wasichana wengi shuleni na mitaani kwetu. Nani kakwambia? Nani? Uongo tu. Ndio unakataa nini? Yonda sio msichana wako. Yeldaje? Na wewe sikujua.
Mimi unanisingizia. Toka hapa. Mimi ndo maana nikaamua kuachana na wewe. Kwa hiyo hapa kama umewaacha hao wasichana. Mifupa babu yangu dongoni. Ah! Usiku yule anakuja mwenyewe. Ndio nani? Chauziku ni jirani yetu, huwa anauza vitumbua. Akinikuta na wewe atanisemea nyumbani. Kwa hiyo utakuja usiku geto? Nitakuja jioni. Nitaaga nienda tusheni, tutapanga nitakapokuja. Wewe Joti, yule kinyago wako anakimbia nini? Nimemfukuza. Anajigonga gonga kwangu. Wewe usinifanye mimi bwege mwenzio. Unasikia Joti? Mimi mjanja wa mji. Eti anajigonga gonga. Toka hapa. Wewe ndio unajigonga gonga. Wewe na visichana vyako hivi, itawachomeni moto mimi. Nyie mnijue. Oho. Chao. Toka hapa, nimesikia habari zako. Kila msichana unamtaka. Mie nakununulia fulana ya mazoezi. Wewe unakionga kinyago chako kile. Misha, nimemkuta Jelda kaiva kwenye netball. Nikikupa hela ya kununulia peni, wewe unanunulia bazoka vichana vyako. Kichao. Nasema ukome kabisa kuanzia sasa hivi. Washikaji. Hivi una matatizo gani lakini? Najisikia kuumwa bwana. Umauma hivi. Kwani vipi? Wewe si tulikubaliana tukutane kijiweni? Mbona sasa umezama na vidoshi vyako? Toka juzi unalalamika kuumwa. Sasa utapona kwa muda huu? Yes, mshua Joti. Cheki na mtoto hapa. Una mzizi nini? Kwa nini? Ukusikia kwenye hiyo picha ya jana kwamba mapenzi ni tiba. Sasa ndio kuparamia wale wasichana wakubwa mtaani. Kile juu ya cha usiku, yule msichana mjuzi wa mimi. Ambaye pia anachukuliwa na yule mpemba muuza duka. Ndio ushuo wenyewe, wewe utabaki tu kusikia. Uchangamke na wewe tukakusikia. Nachangamka. Una lolote usituzuge hapa. Mimi na wasichana wangu, chogo naye anayo yule. Joti ndio huyo. Wewe unalemaa. Pale darasani umebaki wewe na Jumanne na marafiki zake. Basha huyo. Kazidi. Sasa bwana, kwenye grupu letu hatutaki ni watu kama nyinyi wa shamba. La sivyo tutakutoa umemba. Dume zima linaogopa sichana. Siogopi mimi. Mbona umemshindwa? Kila siku unamsubiri njiani, mara uende dirishani kwao na bado umpati. Sasa mwanangu, leo ndio leo. Unasikia? Nini? Nasikia. Hakikisha leo ndege mjanja unaanza kumfukuboa. Yaani una maana? Hiyo ndio maana yangu. Unajua manyoya leo, wale wako mkosa.
mwalami. Leo ni leo. Karibu sana jirani. Karibu. Starehe. Basi bwana, ndio hivyo tena. Maradhi yameshika hatamu. Hata joti si joti tena. Ndio mama watoto kanipasha. Mie toka siku ile niwaone hospitali sijakaa mjini. Nilikwenda zangu shambani kupambana na nyani wala nafaka. Ndio kwanza nimebandika mguu nyumbani. Na kuambiwa mruhusiwa kurudi nyumbani. Eh bwana, sasa tumemwachia Mungu tu. Maana kama matibabu sasa kikomo. Mtoto kala mizizi ya aina zote na hao waganga wamemaliza makumbe yao yote. Lakini ndio hivyo tena. Hebu mama Joti. Rabeka. Mlete mgonjwa jirani anataka kumsalimu. Sasa huko hospitali nako ndio wataalamu wamekuja na matokeo ya kutisha. Sasa mtani, mimi nafikiri bado hatujafika kikomo. Mafundi hawaishi, kila mmoja na mkono wake. Kweli shemeji. Hivyo mimi nimeonelea kungefanyika jitihada niwapelekeni kwa fundi mmoja aitwaye Chongo. Huyo bwana hashindwi kitu. Mtu anarudisha misukule nyumbani. Atashindwa nini tena? Niko wapi huko? Huko Luhota, madamu nimerudi, hakuna wakati wa kupoteza. Sasa sijui hizo gharama. Karibu. Karibu mtani, karibu. Haya, za kushindwa tena na wagonjwa. Wapo hawa, wapo tu. Hujambo mwanangu Joti? Shikamo. Marahaba, pole. Asante. Gharama si kitu kaka. Bora uzima binadamu tupoteze vyote, lakini si uhai bwana. Vipi tena jirani? Tulikuwa tunajadili kumpeleka mgonjwa kwa fundi mmoja huko Luhota. Huyo anajua dawa kweli kweli. Jamani, samahani sana. Bila samahani. Mimi siafiki mpango huu mpya. Janga hili kweli limetukuta. Mtoto yuhoi. Hawa mafundi mnaozidi kuwataja, karibu wote tumewamaliza. Na kila mmoja alikuwa na neno lake. Haya. Kuku wangapi wameisha huko? Mbuzi na kondoo. Je, ng'ombe? Lakini hali inazidi kuwa mbaya. Sasa huko hospitali wataalamu wametupa jibu. Hakuna hakika. Ni vema kwanza kuamini matokeo ya uchunguzi. Haya. Wanasema mtoto ana ukimwi. Sasa huu ni ukweli wa kwanza. Hatuna budi kukubali. Yapo namna. Na ukweli wa pili ni huu. Kwa kwamba ugonjwa huu hauna tiba. Ushahidi uko wazi kabisa. Unavyoona wanaopata ugonjwa huu. Kwa hivyo, si busara pia kuongeza matatizo. Hali ukweli tunaujua. Mtani, ushauza asilimali zako kuguza mtoto. Ushajitia umaskini wa kuhangaika. Sasa, leo daktari ameweka mambo wazi. Bado uuze hazina yako kwa jambo ambalo hutolimudu? Tumwachie Mungu sasa. Daktari kashauri, matunzo mema ya mgonjwa ni upendo. Kwamba, mgonjwa astrengwe, maana ukimwi huambukizwi kwa hewa. Mgonjwa apewe chakula bora, na yanapojitokeza magonjwa mengine.
kama malaria apeleke hospitali kwa tiba.